Tunalieng na masim tukicheza na mamoshi, kata maji na dai kuziteka mambugi, tuna bom cheza kama bom cheza na mana tunacheza tuki. Anza kwa kukwambia jina yako, unaitwa nani, jina ya kisanii na kama grupu yenu venye inajiita hapa ndani? Jina ndogo, jina mafi, jina keka, wakorotika angapilita, ikila kugang, wazimu wanitambaka uduwa moya, jina ku, jina ndogo, mini asura, lakini kwa ruga, mini mironea, no kujana jamo, tunawaponda, Sawa, huyu mimi kwa majina natambulika kama, ha? Mimi bado nakezanga na kalamu, na njioizi, unaangalia, unaangalia bado huyu ni mimi mwenyewe. Na bado ifikie sasa mimi ni Jevula hashi toka Masi, ambapo ukitupata zabe tunakinga manguo, tuko na kina Lee, tuko na kina Moha, tuko na kina Odua Moya alongside akina Pinje, akina Choko, hiyo ndio mbogi mbogu. Atui bangi tunacheza, tunakula jasho yetu, ukituona tunakula jasho, ambapo Eli ambaye ametuchanua tunaomoka, ama ni aje ametupeleka na Rieng. Aja atacheza kae, atacheza kae, ambapo na lazima tujitume. I'm going to go to the king. Kata maji. Ondoa speaker hapo. Yeah. Joka. Yo mbembeke. Kata maji, dian tukijipa tuna kata maji. Joka tumekam na maribo, cheza kama wan, tukikata tukibibo, cheza na maeng, tukikata na maribo, cheza na madum, tukikam na mapincho. Kata maji. Yela. Tunalieng na masim tukicheza na mamoshi, kata maji na dai kuziteka mambugi, tuna bom cheza kama bom cheza na manatu na cheza tukilabu, cheza na mahaga na cheza tukidan, tunasema kiridin, tunaleta kimudinda, leta tu hizo haga na dai kuziteka, cheza na mabibu nataka kuzilinga, nataka unusima na dai kuziteka, dem tukijipo nasema tukatama. Osi ni konsevaloza magoroni si o rogia seho teka minas. Aleluya, aleluya, bwana, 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 aleluya, aleluya, gode, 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 mogo kazi mejika na gora nikinonyo, menye tiko wani ya nihuri niko holia, katamazi. Tukorada ukijipa, bro tukorada ukijipa, Murio tuko safi ukijipa, form za warazi ni kukata na kumedi, wamocho geuzia za bepedi, warikwara walina bugibaya, kutiskana amemok na odiva, gradu tulitesa na wabogi, form za walazi ni kukata na kumedi, form za warazi ni kukata na kumedi, Yo, kata maji. Yo ni walazi, ras ni wazing, wafisa si ucheza mboka zote. Kam kwenye keja tukuchome iyo ngoaka, cheki ukisinzia unachoma adikeja. Yo, kata maji, usiogope, kata maji. Ngoma zaja zinapendwa sana. Safisha
ogi kam na la tem safisha nae gori aki kam do safisha nae jeb aki mo ko safisha nae muru aki kam do safisha o odi e safisha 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 joka kanitaska kute nirazima shikatapta madawa kulirima chola saba msupa wanitesa na madinga kula na mapoko na madinga kula na manyanga nikilap utasema mini odi nik smoke utasema mini pedi joka kathika na sem tunasema safisha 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 Odo wa muyaziri woni medhoka na mogoka miusu na kwa mkomba ukirori anaanza kutoka na itoka pamoja na kinaka kanimboka mbora kinatomboka niko westi kumeza tu wazira wasimame lakini miniketu minomba zuko mezari na wakunyo batoto safisha safisha My name is Jeff, I come from where indeed I swear I need your care. I have to share the truth and there. Devil is a liar, devil faller, devil ways you can see I'm a liar. Me a holy man, me a fucking dog, me a jacking man, me a. Me a nikona so, nikona so, ninge kwa baesta, ni teke so, ba. Teke so, teke so, teke so, ba. Safisha, safisha. Dogo, dogo, dogo. Dogo, dogo. Nataiki kutemba. Dogo, dogo. Na vile unatesa. Dogo, dogo. Shika hiyo haga, nyonyo na ikus. Team satastanka, nenda kukush. Push, kukush. Kups. Push, kukush. Dosh. Push, kukush. Dosh. Odwa mea miukaza na mastingo kwenye tunda miutika kina wata na masatana haza kuwa choma na karibo izengono nizahuri inafagismu mite kwa wamaze senyitaka mundo agendomo jadikune zomanya kakive zomaze zomba zomba zaka zinapenda sana zomba zaka zinapenda sana zomba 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 Dogo dogo, nadai kukutemba. Dogo dogo, na vile unatesa. Dogo dogo, shika hiyo haga, nyonyo na ikus. Kusa kastanka, nina ikus. Kus, kus, kus. Kus, kus, kus. Dante, Dante. Dante kwenye bro, vina kiwa kiwa Goma za jaja, zinapendo sana Goma za jaja, zinapendo sana Dombo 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 Nadai kibikemba Dombo dombo Na vile unatesa Dombo dombo Shika iyo haga Nyanyo na ikus Kimsa kastanka Minda kuku Nasama nono Kamba kama nono Nasama nono Kamba kama nono Kanunga na kanono Sekeni gobi ujo, menyeni na wazo, menyeni gori go, tekena jibo Gori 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 go, gori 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 go Soki wa haga, nemsa, kongi wa haga, ilza Koni ya sokyo, menyeni gotongo, mkuti tengi na fati, ngoro na kahoni Kana nunga nunga, gori gori gori, kana nunga nunga Thank you.
So thanks guys for watching. Hapa talents mingi sana, as long as tunajaribu kupush hizi vitu kila mahali, kila mtu aone. So make sure una subscribe hapa chini. Next time tunapatana na mambo mengine, naomba sana. Naitwa Timu Lakasa. So check out.